Haleluya. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka nizungumzie maana halisi ya kufunga. Wengi wetu huwa tunashindwa kuelewa kwamba neno kufunga lina upana ndani yake. Walio wengi tunaamini kwamba ukitaka kufunga, kitu ambacho natakiwa usikifanye ni kula chakula, pasipo kuelewa kwamba neno kufunga lina upana ndani yake. Kwa hiyo siku ya leo nataka nilizungumzie kwa upana zaidi, ili kila mtu atakayesikiliza aweze kuelewa na kufanya marekebisho pale alipokuwa anakosea wakati wa kufunga. Kwa hiyo neno kufunga kwa Kiingereza wanasema fasting ni kile kitendo cha kuweka kando vyanzo vyote vya starehe kwa lengo au sababu maalum ya kiroho. Yaani ni kile kitendo cha kuweka kando vyanzo vyote vya starehe kwa lengo au sababu maalum ya kiroho. Vyanzo vya starehe vipo vingi, ambapo starehe ya kwanza ni chakula. Ukiwa umefunga haitakiwi ule chakula, my friend. Weka kando, weka pembeni. Starehe ya pili jamani ni tendo la ndoa. Kwa mtu ambaye umefunga na upo kwenye ndoa, haitakiwi ushiriki tendo la ndoa, kwa sababu seksi na yenyewe ni starehe. Kwa hiyo ukiwa umefunga jamani, usifanye seksi. Subiria umalize kwanza maombi yako, ukishamaliza ndo ufanye hilo tendo. Lakini ukiwa umefunga usifanye seksi, kwa sababu na yenyewe ni starehe. Inaweza kuzuia maombi yako yasiweze kusikilizwa na Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Amina. Starehe nyingine ambayo inatakiwa uiweke kando ni kuenjoy social company, yaani kuchangamana na watu. Fuatilia hata kwenye Biblia, watu waliokuwa wanafunga tangu zamani, wakati wa maombi walikuwa wanajificha, wanakaa sehemu ambao ni tulivu, sehemu ambapo hakuna mchangamano wa watu, sehemu ambapo hakuna kelele, mfano msituni, mlimani huko, ili kusudi hivyo vitu visiweze kuwaharibia maombi yao. Ukiwa unaongea na Mwenyezi Mungu wa mbinguni, lazima uwe sehemu ambayo ni tulivu, sehemu ambapo hakuna kelele, ili iwe vyepesi hata Mungu kuweza kusikiliza maombi yako. Amina. Starehe nyingine ni watch TV. Jamani, ukiwa umefunga haitakiwi uwe mtu wa kuwashawasha TV mara kwa mara si unafuatia habari gani. Hicho kitu hakiruhusiwi. Wengi hawajui kabisa, hakiruhusiwi. Inatakiwa watching TV uiache, uiweke pembeni kwanza mpaka pale utakapomaliza maombi yako, ndipo uendelee kuwatch TV yako. Amina. Starehe nyingine ni kuenjoy social networks. Unakuta mtu amefunga lakini kila muda anaingia WhatsApp, kila muda anaingia TikTok, kila muda anaingia si wapi huko. Hicho kitu hakiruhusiwi. Yaani haitakiwi enjoy social networks, kwa sababu ukiwa unaingia huko kwenye mitandao ya kijamii, kuna vitu vichafu utaviona huko, mwisho wa siku vitakuharibia maombi yako. Amina. Kwa hiyo jitahidi ukiwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, watch hizo social networks ili zisije zikakuharibia maombi yako. Amina. Kwa hiyo hapo nilikuwa naelezea kwa kifupi, vyanzo vyote vya starehe inatakiwa uviweke kando, ili kusudi iwe vyepesi maombi yako kuweza kusikilizwa na Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo zingatia hayo. Hiyo ndiyo maana halisi ya neno kufunga. Amina. Mungu akubariki sana. Amen.